mboga. Hii ni mboga. Hizi ni mboga zangu naharibu, hebu toka hapo. Ngoja. Hizi ni mboga. Hii ni mboga. Hizi ni mboga. Kamera mimi si mguu ya mtu hii. Hii si mguu wewe. Hizi ni mboga. Si hujapata, achana na hii kwe. Ona venye kamera kuharibu. Kamera man. Ah. Cameraman, hapa hivi sasa itabidi polisi aitwe. Bwanako alikuwa na nguo. Cameraman, kuja. Siko naona. Ah, mami, sasa hii utasema nini? Siko kwa shamba yako. Utasema nini? Nini mwili ya mtu? Guys. Guys, ah. Cheki fanya hivi. Ay, mimi naogopa cameraman. Nitoe tu. Usitoe, achana naye. Hapana. Mpaka mimi naweza toa. Achana nayo. Umesema bwanako uko na ingu. Huyu bwana mimi nashuku huyu bwanangu. Ni mwili ya mtu. Unataka kusema kuna mboga inakaa hivi? Sisi nimepatikana. Sisi ni mwili ya mtu hii. Guys, cut to camera, cut. Tafadhali cut to. Cut to. Ah, no, camera. Tafadhali tuka Mr. Key mambo. Peleke huko. Patuambie. Anda. Hii ni maiti. Hizo viungo zingine umetoa yume kwa wapi? Ai. Sasa ni mwanaume, huyu bwana ya mtu. Eh? Huyu ni mwanaume. Sasa, kama. Yes. Hello guys, hello my people. Izoman Dangulo official. Ya kwanza, first of all, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunilinda usiku na mchana. Amenipatia uhai, nimeamka tena. Yeah, so guys manze, tuko hapa hivi kuendelea kufuatilia ile story. Kufuatilia ile story na ambayo tumepata wasomi wamezikwa wakiwa wamedead na hawana viungo vyao. Hawana viungo vyao vya mwili. So kuna certain issue yenye tumekuja kuduku. Kufanya huku, but ni risk, ni very risk, but itabidi tufanye ndio tuweze kupata ukweli uko wapi, tuweze kujua ukweli uko wapi, tuweze kujua hawa these killers ni akina nani. Juu tumeambiwa ni mama, but hatujajua ni mama aina gani, unaona. So tuko hapa hivi, na nikisema tuko hapa hivi, unajua mnashangaa kwani tuko hapa hivi uko na nani. Niko hapa hivi na my brother, and I told you niko na some DCI, niko na DCI watatu. Na raundi nimekuja na wawili. Lakini mwenye nitaonesha kwa kamera at least awasalimie ni wano mmoja. Nitaonesha mmoja awasalimie. At least awa greet. Na Ibra, hebu kujeni. Welcome. Najua hapa hivi hatuna muda kupoteza kwa sababu hatujui. Najua kabla nieleze family hapo nje kitu tumekuja kudu. Ningependa tu kwanza muweze kuagotea kwanza wewe mwenye some people knows you. Oh, mimi. Alafu ndio tuende kwa our security officer. Hello guys. Yeah, it's a boy Ibrahim kwa hapo hivi na ndugu yangu hapo Dangulo, na nimekuja at least tusajani mambo. Mwenye simanga ukiona ya bro pahali anaumia, enda kaza kasaidie. Na najua appreciate sana mpaka nimekuja kuona. Na onja pia iko na sala ya Mungu hapa hivi. Ni nyumba yake hapa. Hii sio kinyuma. Hii sio kinyuma. Something bad yenye would happen nasaidia. Umeona? So guys, tuko hapa kwa usaidizi, na hope pia maombi yenu itakuwa sawa. Na let me just give to my uncle. Ni uncle wangu, by the way, uncle. Oh, your uncle. Yeah. So guys, I have some of the DCI wenye nilipewa, na bado mmoja alitoka Nairobi. So alisema at least
waweze kutafuta DCI mwenye ako na ujuzi. So ikabidi tutafutie another DCI, na at least ningependa tuweze kuwasalimia kwa sababu hapa tu commission, na tukiendelea kuongea sana inaweza kuwa mbaya, si ndio? So itabidi tu hapa hivi niko na hapa hivi niko na my family wenye nilikuonesha ile kazi yangu, nilionyesha nilionyesha kwa zile video nikichimbua ile mwili nini nini. So my family hapo nje kuna wenye wanani support hapo nje sana, na pia ni vizuri akikujua wewe ni nani, na if kuna wenye wanakujua pia hapo nje tutajua baadaye. So hello guys, nimekuja hapa kwa shughuli ya upelelezi. Nimetumwa kutoka Nairobi kuhusu mwili za watu zinapatikana na ina viungo sao, na hapa Tankulo ni yeye ndio anakuanga anafuatilia. So nimetumwa ku as a high of the government, nimekuja sasa tuendeleze hii uchunguzi vizuri. So tunashukuru kwa support ya yenye mnapea Tankulo, na tuendelee kusaidiana. So hatutaki ku waste time, ni kasi tuko hapa. Yeah. So ningependa tu at least niweze kwa naretia kidogo ni nini kinaendelea. So guys, kitu niko hapa ni kuna mama mwenye tumekuja kutafuta huko. Kuna mama mwenye tumekuja hapa kumshika kwa sababu huu mama ndo anaita wanaume, na wanaume akiitwa hawapatikani tena. Naona kulingana na vitocha yenye ule mama alipea, ule mama tulishika, amesema ya kwamba mkubwa ni mama. Naona. Na kweli akatupatia namba tukamtext ni nini. So mimi ndio nakuja hapa kutumika kama mwanaume mwenye naenda kukutana na huyo mama, juu anakudanganya anataka kupea mapenzi, kumbe anataka kumaliza kunyang'anya viungo vyako. So tuko hapa hivi, na I hope this is the place yenye ameniita, si ndio? So kitu yenyeko ni nyinyi as you na DCI na cameraman. Juu niliambiwa nikuje peke yangu. You na DCI na cameraman mtakatu hiyo nawaachia. So mimi ndatoka niende, bora tu mnifuate nyuma, mniweke ulinzi tafadhali, juu hii ni maisha yangu na risk. Naomba tu bro, usiache brother yako akufe. Mimi niko hapo kufanya hiyo kazi. Wewe usifanya kazi yako na usionekane ya kwamba kuna kitu uko na mtu. Enda tu kama mtu ambaye ajui, yani ni kama tu umeitwa, ni wewe peke yako. Hizo zingine utuachie. Okay. So mimi ni mtaenda tu shika Ibra siji. Twende, si ndio? Mimi si nini? Acha. Leave. Acha kwanza hivi tuende hivi. Yake yeye ni tena maajabu. Just mbona niangalie? Naangalia kwa kitu kwa dako. Kwani ujuangi? Wewe nilikwambia hakuna kitu mingi siwezi kukuambia. Fito yeye semangi. Ukitaka watu wasikujue, wajue tu uko hivyo. Kitu mingi. Ko. Acha kustuka, tuko nini hapa? Tuko upelelezi bwana. Nataka kunipoteza hapa. Yaani uko kazi. Wewe hiyo nyingine story nyingine tutakuletea, nitakuelezea baadaye. Hiyo ni mkepe. Sasa wewe unaokopa nini sasa? Naanza kurukaruka. Sema leo mkale leo ngale kutamba leo. Leo umejiani. Leo umejiani. Sasa mimi nimekuja kiserikali. Kutamba niko hapa. Niko. Kama nani? Ini kwa hapa hii. Acha tukaona, acha vitu huko kwa. Hii ni kitu. Ah, hata inakaa nikitaka. Tangulo. Kuja hiki. Kama nini? Hii nini? Inakaa kama koto. Kama wanafanyia hii maneno hapa. Karma na wale kitu. Confirm. Kwanza angalia hapo, kwanza niangalie huko. Ai. Uone kama tutapata evidence kidogo. Eh? Anko ugopangi huko ndani? Eh? Ugopangi. Ai, hizi tuokope nini bwana? Na tulipewa hiyo kazi. Eh, anko. Eh. Korada. Eh, tu korada. I think you are catching. Eh. You are catching. Eh, tuone kwanza hapo mbele. Okay. Eh. Guys, niko baya. Nyamaza guys. Shh. Disko baya. Eh? Nasikia
watu wana, ni kama wanatembea. Na watu wanatembea. Hatuwezi. Hatuwezi. Chinde mbisa. Nakwambianga Ibrahim, vitu zingine unafaa ufight physically. Guys, go buy, guys. Acha kuokopa kuja. Eh? Kwanza kuja kuja. Ah, kuja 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 nama kuja. Nama kuja. Acha kunini. Eh? Ngii hivi. Karma. Kimbia kimbia. Kimbia karma. Kupaya niko kama niko kupaya. Wei wei wei. Niko hapa niko sawa niko. Tunafuata, tunafuata na naanza kuchelewa hapa. Chifiche, usionekana. Kuna kichana naona anapita. Lakini simu lisema ni mama anakuja kuongea kupatana naye. Goja, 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 ametokea. Amemfuata. Yeah. Sawa, acha amke sasa. Tuambie. Kaa chini hapa. Peleke huko. Hapo tuambie. Anza kuninyonga bana. Sasa mchana huu. Kwa kundi ni wengi. Kwa kundi wengi. Kuna piga teke anaanza huko. Ah, wacha. Anataka kuninyonga bana, anataka kuninyonga. Wacha kwanza tu nini? Ah, anataka kuninyonga huko. Wewe ongea ama ni wacha. Ongea, mko wangapi?
Kuna ni mama tumefaa kukutana naye ambaye sasa unajua kumaanisha huyo mama ako na watu wake wengi. Wewe umetumwa na nani kuniua eh? Acha basi niambie ukweli. Kwanza wewe na hii mkono yako naona ni kama iko na damu. Amekuumiza? Hii damu inaniumiza. Pole, acha basi niambie ukweli. Sema. Kuna maiti ni meta. Kuna nini? Kuna maiti yenye ni meta pale iko huko. Shida ni nini? Tulikuwa tunatoa viungo. Sema raka. Piga risasi. Tulikuwa tunafanya biashara ya kutoa viungo vya mwili. Nacho singetaka kuua, tunatakikana tukue na evidence. Na information. Guys, imagine bana, yani tunadhani tunakutana na mwanamke kumbe ni afande. Shike. Afande maliza huyu mtu. The very important thing here ni information. Tukimaliza ule mama utapata aje? Lazima kwanza huyu aongee. We. Guys, hapa hivi kuna mambo hapa. Na afande ni kama wako wengi. Hebu tumweke hapa tuangalie kwanza. Ni kama watu wako wengi. Mko wangapi bana? Mko wangapi? Wewe mko watu wangapi? Karibu watano hivi. Wako watu watano afande. Tuchunge. Sasa mko hii. Sasa hii mlikuwa watano. Wamepaki wanne. Tuchunge afande. Na wengine mmeacha kwa huko mahali mmetumwa ama ni nyinyi tu? Kuna bado wengine afande, bado tufanye hivi. Tufanye hivi. Kuna wengine bado. Afande, tufanye hivi. Ibrahim, kana huyu. Acha tuangalie hapa. Anakuambia akitoroka sita miss. Wewe lala chini, ulale chini. Ibra huyu mtu asiamke hapa. Hata inafaa ukanyage kichwa. Kanyaga yeye hivi asitoke hapo. Asitoke hapo. Afande, acha tuangalie. Amesema wako wengi. Wako wanne. Sasa hii walikuwa watano. Na nakaba. Nakwambia hawa watu wanaweza kuua. Hawa watu ni wale watu wa kuua. Unaona hii kanjia? Huku njia ni mingi. Watu wako wengi. Ni umesikia anasema kuna mwili? Wacha, nimeona kitu hapo. Sasa unaona? Hii ni manguo sasa. Hizi ni manguo. Hebu. Kumaanisha wameua wengi. Hata wameua wengi. Ndio hiyo. Kumbe. Huku ni kama jikoni ya kila kitu. Huku ndio jikoni. Afande. Ukiona hii nguo ikiisha hivi. Afande. Huu mtu ni kama wenzako ama inawezekana yakuwa wenzako wametuona wakakimbia ama ama hapo. Hizo milio za risasi haziwezi fanya waendelee. Hebu tumsikize tu mtu. Ngoja tumsikize. Tu nini? Hebu. Alafu. Ukiona hizi nguo zimeishia huku. Huu nini bei? Kani bezi yao ya kutulia. Guys, hapa hivi tuko hapa kumaliza watu. Then to deal na yeye. Anasumbua? Hako sawa. Eh? Piga magoti bana. Huyu jamaa anataka kuninyonga, nataka kumaliza yeye. Kutupeleke hiyo mwili iko hapa. Sawa, ndio peleka. Hii pande. Tutapeleka. Twende. Nikamwona kata. Unaitwa nani wewe? Hii ndio kazi mnafanya? Kwanza kazi ya kufanya ukuje uwe watu. Ni vile kazi hakuna. Kazi gani hakuna? Hii Kenya hakuna kazi. Afande, hakuna kazi Kenya. Hakuna kazi Kenya. Nani amekwambia Kenya haina kazi? Pole. Acha niwapeleke. Unasema tu hakuna kazi Kenya. Acha niwapeleke. Kazi. Ibra, chungo unaweza pigwa risasi. Usikue na kelele. Unakuwa wapi? Acha niwapeleke. Wewe sikuwa unaua ulipo na una bunduki. Na kama uko na bunduki. Mnakwanga naye? Sijabeba. Na mnakwanga naye? Eh? Aujona? Kamera mbona? Ile naona ile. Ile umefunika. Hiyo. Kameraman. Ibrahim. Mimi nasema kati wenu unaomba. Mbona ukatoroka? Ibrahim.
Unaogopa? A prayer warrior. Eh? Na unakimbia? Ibrahim, Ibrahim. Eh, kuja. Acha kuogopa. Toka, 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 hapo ndio yote. Hii ni maiti. Hizo viungo zingine umetoa yume kwa wapi? Ai. Sasa ni mwanaume, huyu ni mwanaume. Huyu ni mwanaume. Sasa pika makoti hapa. Pika makoti hapa. Shika kichwa. Tuambie. Huyu ni mwanaume mzima umekuja hapo kwa nini? Kumua. Afande, ndio hii evidence. So huyo anaenda ndani. Huyu lazima atoe. Atoe yule mama function zake, pesa yake iko wapi? Na wengine, hiyo list ya watu wanne mlikuwa na yeye. Utanitolea leo. Hapana afande. Huyu anafaa kupigwa wewe. Unafaa kupigwa wewe kwa wenzako. Sema pale wenzako hapo. Sema pale wenzako hapo mali. Nakuua. Hiyo information inahitajika sana. Ndasema. Bana afande afande. Hao watu wamefanya dimu kanishuku, mkanishuku mkasema finger prints zilibaki kwa mwili ya mumu. Sasa unajua wewe ulikuja ukashika maiti. Na unajua ukishika maiti ile finger prints zako itabaki. Hata umefanya karibu mifu. Unaona ukifika mahali sini iko, usishike kitu. Ndio hiyo fingerprint yako itakuwa ya mwisho na itapatikana. Kila mtu mwenye alikuwa hapo, kama ulishika maiti ulifanya nini, fingerprint yako ilipatikana hapo. Unaona? Na kwanza, fanya hivi mkono nione. Sasa unaona? Hawa wametolewa fingerprints. Huwezi kuona. Ama ndio sababu, unaona ile ile siku. Si hakuna fingerprints imepatikana kwa hizo mwili. Si unaona imechomwa sasa hakuna. Hata wakishika wapi wewe simpata. Afande huyu anafaa pelekwa kwa room. Hii hata atuaji huyu. Huyu lazima aongee. Ungeua tu. Hiyo information lazima. Sasa unaona. Hizo ni viungo. Hizo ni yeye ni maini. Hiyo kuna nini maini? Hiyo ni nini? Hiyo ni roho. Ka kamera msionyeshe kwa kamera nini nini itapigwa strike. Guys kuna vitu zenye atafai kuonesha kwa kamera juu. Unaenda wapi? Juu nini naweza pigwa? Anaenda wapi? Anaenda wapi? Songa. Anaenda wapi? Si huyu cheki. Anaenda wapi? Anaenda wapi eh? Hii ni mzigo yako. Wewe ndio unabeba hii mwili. Sasa afande tafanyaje? Mimi sijui tayari tumerudi na njia tu. Unajua si ni wageni huko. Na afande you can see the neighborhood here. Unatoroka? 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 Unatoroka. Sasa afande nimekuambia huyu njama ungepiga tu sasa ya mguu. Nakuambia ukitoroka tena siku mimi. Utatoroka tena. Na sisi tija. Haki afande. So guys manze. Guys ndio hii kazi tumefanya. Hii kazi tumefanya ndio tumeshika tumeweza kushika huyu mwizi na tumepata amemaliza mwanaume hapo. Na tujui ni mwili ya nani hiyo. So nilikuwa nimeenda Ibra. Nilikuwa nimeenda. So guys kuna kazi nyingine pia zina kuanga tu risk. Kazi nyingine pia zina kuanga tu risk. Wapi nuna nasema kwa watu wanne. So those four people inyo mibaki. Ni lazima tuwatafuta na tujua kwa hapi na tuwashiki. Hii tunjia tu. Ha? Njia na shuku. Hii tunjia. Juu kenye kiko, kenye kinafanyika sahi guys. Kinafanyika guys. Chasa bebe. Hea, hata bebe ya mwili, ya bebe. Chabeba nenda, nenda. Afande. Nimempepesha mzigo yake. Eh, acha yeye ndio nao peko. Twende.